some beer, it's black, it's Gian. It's one day to be here, trust, street competition. Mpaji Bembea, ni mtizama tipo jaji yako, tuwe nani mkali, nani anapata ushindi, mtajaji kwa haki kwa misi, so kutane hapo mshindano, ya jistu kwa peke yangu. Kwanja ni mwenzangu upande wa kike, lakini jaji amelala kidogo kwa sababu anatunga namna gani ya kujaji kwa haki. Ataongoza upande kidogo hivi papi, kama unavyomuona upande wa ulinzi yuko macho, lakini amelala, alikuwa mbele. Jaji mwenzangu ndio yuko pumzika, na mimi kama jaji upande wa kiume niko njiani kuweza kubea tiketi pia. Love you.